Wawili wa hospitali ya War Memorial walioshtakiwa kwa makosa ya kughushi stakabathi za hati miliki ya ardhi hiyo wamefikishwa mbele ya mahakama ya Nakuru hii leo kwa kutajwa kwa kesi yao. Moja kwa moja, mtazamaji, wacha tuungane na mwandishi wetu ambaye ni Chichi Josephine, ambaye amepiga kambi katika eneo hilo. Chichi Josephine, hivi sasa naona uko katika mahakama pale Nakuru. Hebu tufahamishe ni kipi ambacho kinajiri na tutarajie kipi kwa kiduchu. Josh, ni kweli ulivyosema, na kujia moja kwa moja kutoka mahakama za Nakuru ambapo tumekuwa tukifuatilia kutajwa kwa kesi ya wakurugenzi wawili na watatu wengine watatu ambao waliweza kuhusika katika kughushi stakabathi za hospitali ya War Memorial. Naeleka kwamba wakurugenzi hawa wawili ni pamoja na Mwangi Watene ambaye ni mkurugenzi katika hospitali ya War Memorial, pamoja na Jocelyn Rogers ambaye ni mmoja wa wakurugenzi katika eneo hilo ama katika kwenye usimamizi wa War Memorial Hospital. Na pia kuna yule ambaye ni Kip Kemboi Kigen ambaye ni mtaalamu wa upimaji wa ardhi. Pia tunaye Peter Nzuki na Steven Moura ambao ni maafisa wawili wa Wizara ya Ardhi ambao wamefika mbele ya Elizabeth Moura ama Elizabeth Njuma ambaye ni hakimu mkuu katika mahakama haya, ambao wameweza kutajiwa mashtaka yao. Na hivyo basi wale watano wameweza kutajiwa mbele ya yule ambaye ni Elizabeth Njuma. Nieleke kwamba ni kesi ambayo imekuwekwa kwa muda mrefu, lakini kulingana na kile ambacho kimeendelea ndani ni kwamba mashtaka yao yalikuwa ni 12, lakini yameweza kuongezwa kutoka 12 kwenda hadi 23. Na hivyo basi watakuwa wakisomewa mashtaka hayo zaidi kwa tarehe 28 mwezi Februari. Na hivyo basi tutazidi kufuatilia swala hilo, lakini kumbuke kwamba mzozo ulioko kati ya usimamizi wa War Memorial Hospital na pia serikali ya county ni mzozo ambao ulianza Oktoba mwaka jana, ambapo serikali ya county ya Nakuru iliweza kuchukua usimamizi wa hospitali ile kwa kuweza kusema kwamba wale ambao waliweza kusimamia ama wakurugenzi hao waliweza kughushi stakabathi za hati miliki ambayo ilikuwa ya kuweza kukodisha ardhi hiyo kwa miaka 99. Na hivyo basi ni swala ambalo limezibua tu hisia, hususan kati ya miongoni mwa wakazi wa kaunti hii ya Nakuru, ambapo kumekuwa tuna mzozo ambapo umepelekea kuona kwamba zile ambazo ni amri za koti zimeweza kutolewa kwa yule pia ambaye ni kamanda wa polisi wa kaunti hii ya Nakuru, na pia akiweza kuambiwa kwamba aweze kusimamia ufunguzi wa hospitali hiyo, swala ambalo aliweza kukaidi kwa mara mbili hivi, lakini kwa mara ya tatu aliweza kufika pale na kuongoza ufunguzi wa hospitali hiyo. Hivyo ni kesi ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa sasa, lakini wale watano wakiongozwa na Watene, Mwangi na Jocelyn Roger wameweza kuambiwa kwamba kesi yao zaidi itaweza kutajwa mara tena tarehe 28 Februari. Lakini leo kwamba ni mzozo huu, kama nilivyokueleza, ni kwamba umeibua hisia, na ieleke kwamba baada ya ufunguzi wa hospitali ya War Memorial, kile ambacho kiliweza kuendelea hata dakika mbili hazikuisha, wakati ambapo kundi la vijana pia liliweza kuingia pale na kuweza kuondoa wale ambao ni wahudumu wa afya, na ile kwamba hadi sasa hakujaonekana dalili yoyote ya kuweza kuendelea kwa shughuli za huduma katika hospitali hiyo ya War Memorial. Lakini kile ambacho kinasubiriwa ni iwapo ama ni kuona iwapo swala hilo ama huduma zitaendelea ama zitarejea katika hospitali ile. Lakini ieleke kwamba kesi hii itakuwa ikitajwa zaidi, lakini tutakuwa mida ya saa saba hii leo tutakuwa tukienda kwenye mahakama nyingine kuweza kujua kesi kuhusiana na elewa kwamba kulikuwa kutolewa amri ya kuweza kujua hatma ya yule ambaye ni kamanda wa polisi wa kaunti hii ya Nakuru, ambaye ni Samuel Ndanyi, ambaye alikuwa amekaidi amri lakini baadaye aliweza kutii amri ya ufunguzi huo. Hivyo basi ni kesi ambayo tutakuwa tukifuatilia, lakini kwa sasa wale watano ambao ni pamoja na Watene na Jocelyn na wengine watano ambao pia baadhi yao ni maafisa katika ardhi ama Wizara ya Ardhi wameweza kusomewa ama kutajiwa kesi yao, na hivyo basi mashtaka yao yakaweza kuongezeka kutoka 12 hadi 28, na hivyo basi 23 kunradhi. Lakini kesi hiyo itatajwa tena kama nilivyokueleza. Hivyo basi nazidi kufuatilia swala hilo, mida ya saa saba nitakuwa kwenye mahakama nyingine, lakini katika mahakama hii ya Nakuru kuweza kujua hatima ya kesi ambayo sasa ni kuhusiana na kukaidi amri iliyokuwa imetolewa na mahakama ya kaunti hii ya Nakuru. Na hivyo basi hadi sasa hiyo ndio taarifa tunayo kwa sasa, lakini kabla pindi tu tutapata taarifa nyingine kuhusiana na kesi ya hawa watano ambao wanaweza kushtakiwa kuhusiana na kuweza kughushi stakabathi za hati miliki, basi nitawajia moja kwa moja kuambia jinsi ambavyo mambo yaliendelea ama mambo yataendelea katika kaunti ya Nakuru. Hivyo basi sina la ziada, chukua usukani Joash, jina langu ni Chichi Josephine.
Nama shukrani sana Chichi Josephine kwa kututaarifu kuhusiana na kisa hicho ama matukio hayo ya hospitali ya War Memorial. Mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu kwa tunarejea kwake katika taarifa zetu zijazo ili tuweze kukujuza ni yapi ambayo yanajiri. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.